Sasa tuko na mfumo mpya ya afya, ya universal health coverage, ambayo itahakikisha kwamba kila mwananchi, hata yule ambaye hana uwezo, anaweza kwenda hospitali na akatibiwa. Mimi nawaomba kila mmoja wenu mjisajili. Mahali entry ni kila mmoja wenu uweze kujisajili kama mwanachama wa Social Health Authority, ndio tuhakikisha kwamba tunakupangia mambo yako ya afya. Watu wa Turkana tunaelewana? Na tumekubaliana na county governments wote ya kwamba tutashirikiana pamoja, ndio tupange kazi ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? So mujipange hapo, tuko pamoja. Nimefurahi kufika hapa Lodwar. Na mimi naona vile mumekaa, mimi nataka nipangane na nyinyi. Tumeelewana?